kwa hilo lifanya sasa kurudisha hiyo simu. Ni Roho Mtakatifu, naomba kuzungumza shule. Bwana Yesu asifiwe. Eni kuhusu hii simu, kwanza siku ya kwanza kabisa yule Mr. Mramba amesimama hapa kusisitiza habari za ujenzi. Wakati yuko hapa mbele anaongea, lakini nilikuwa nasikia moyo wangu. Kwanza nilikuwa nasema sina hela, sasa nifanyaje? Lakini kuna sauti nyingine naisikia kwamba toa tu simu ipigwe mnada, ikipatikana hela utakuwa umefanyaje, utakuwa umechangia. Moyo wangu ukawa mzito, nasema kwa nini simu? Alafu sasa nikawa nafikiria ni gharama ya simu ya bei namna hii, itoe tu pale, haiwezekani. Unaona, nikawa tu nimepuuzia. Ibada ilivyoisha, yani nimefika tu pale mlangoni, simu ikanidondoka, ndo hiyo alama iliyojiweka. Nimetoka nje nikaumia, nikasema sasa kwa nini? Mpaka nimeenda nyumbani bado najisikia vibaya. Mpaka ile Jumapili mchungaji amesimama hapa mbele ameongea. Sasa wakati yuko hapo nika yani yale mawazo kanirudia tena, akaniambia peleka simu ikapigwe mnada uchangie ujenzi wa kanisa. Alafu nilikuwa naona ni moyo wangu unanyonga, yani kama vile nanyongwa. Yani kama sijui ni kifo kiko hivyo sijui, lakini yani nilikuwa naona kabisa ile akili yangu haiko sawa. Alafu yani mpaka nakuja hapa mbele, yani sijielewi, mpaka vile mchungaji nilikuja tu kumsikia anasema kwamba alikuwa mbishi sijui vitu kama hivyo. Moyo unaniuma, afu nasikia kifua kinabana. Nilivyoikabidhi ile simu mchungaji ameniombea, nilivyotoka hapo nimepona. Yani ule yani kama vile yani kifua kimeachia na moyo ule ulikuwa unanyonga uko umeachia, ndio kwa uponyaji wangu kwa muda huo. Mpaka nimetoka mwanangu akaniambia, mama usijute kuitoa hiyo simu, inawezekana Mungu ana jambo anataka kukufanyia. Nikamwambia asante mwanangu. Basi mpaka nilivyorudi nyumbani, kwanza nikawa na kusikia simu nimetoa, hata mume wangu sijamwambia. Nilipoenda nyumbani nikamwambia mume wangu, akaniambia ina shida, mimi vitu vya Mungu naogopa. Kwa hiyo basi haina shida. Alikuwa na simu mbili, akachukua simu nyingine akalipa. Basi.